for this fight for 14 hours in Shinif. You are Kukuru quiz. Please watch for quiz. Now, Rufiania, do I to our friend yesterday to Ireland to Karakman 14 hours? When Grace surprised, look at the time why he slept. This is Yamasan in Koroko. 15 Buffy. Kula andon sanya. Na kui katamo. Takui kai temo. Awe ni paku boko fia chindonsa. Oh, aishu. Kama ngajwa fa taku tin tanya kutatanganya. Ngatwa tsanga to ba zik ba ziki. Numba ziki. Na mishwa no shtanga ni mfwa. Numba ziki numba okay fe zeka finisha de fwa. Kundaya te akalanti tref kuru kuchila. Zeki, ayu ten urenje fshin. Mula kia kusangwa na boba di avao. Zeki baka mula mwina pano. Ndekwewe chang, ndekwewe basu, ifu aku. Zeki. Tamufulu avu ina problem. Pana chila firula nuku mie. Ninsa shira, uri itina na vwinu akaru fini. Nanje ba challenge tira na phone ndi not if yanda nokulanda tituku na mwisho nokuishiva tidi tukuiti ngeko uri kona mwina ono venda ne fmata matumbu na senda phone kwa chita chiso na chichika njiri mine not if but okay so randa fyo fore fwa not anda zeke san uyai paiso mwana wa vene. Then try to leave for a phone. Away, then they may be cheap. Cause Baramura, I'm not sure I'm for a baby chance. Yeah, Udens and Berica. That thing was in by King Way. She baby chance. Now it's what? Refocus, come on, I can't. She left for a fire. W. Anishi. Mention check on a phone name. Yeah? Mention check of phone. Taka phone zek dola. Ati akani stile ya man. Zeki, muna hali siwa hawa nwango hawa nwango ufona ichuile pari ifoni. Hawa na imo telefoni, ina kava takudi. Ukole imo ya ninshi, taifika. Hawa na imo naba nandiva dense. Kaifu kwenye kebu inoso takudi noku yiko pako se ofi. Mamo na te? Na mewa timunchi nisheko phone, mre idishanya. Zek dola nanda ya phone. Okay, feso yimu mrenje wa na mula ndifi ingina wa zek dola. Mulififi ya kwa na musu minafi. Mumbike fi kwa nikuwa ngangwa ya ndi ya ngina fi. Na muyewe fi ingi. Awe. Cause there is Mone, no way. Babe. Last time na mirumbele ya mishi, muampele shinga. Ngari kupele nanga. Muampele shinga? Wa ndire zari na isa kupele, walifuwa na. Awe. Na isa kupikila pone ya kufumisa free kwacha. 70 ya kubigunda na muamba fya kaso mle pela feba madam ben kunganda kutukadina ba madam mayo abaina ndera nja bueno abaina nkaleka nkaleka kumpere ifikati eh kaleka kumpere idi oh kadia mfo kufu wikaleka fin nkaleka kuwaleka shani. Tell you, Bill, come on, Bill, or we know Akungand. My pie will caraka carin, Sakamona Pokum. Tabanda ira pu neva cha na isana afika po tabanda yuko na nipo baska. Mwa madam. Ne vokuendo. Ine na kongi mpya kubwa mbele mama. Par kongo nen uwaro kuba. Gavaranda tio gampera next monthi. Iyo monthi ngalafika iyo ba madam ba forin. Iyo shani namba cha chiramu. Nina ukua na wapamla ndoa ba mbele kongo la uwaro mba. So na randa tii na isamu kusende ndalam.
Nata mwampele mpia inepano shafumepo. It's either ndia ndia mpia o sendere mwechipe o ndia kupolisi. Efo tuwala sopa fiapa. Mbabu fi. Wale sa mkumi wati wala bomba. Wala bomba. Mundex taba bomba mami. Mundex taba bomba. Na ina ishu bomba. Baba mtabale kwa te chinka. Ngefe bale mipatabali nga kula mbepe fiapu fi. Mama de kenyu kube bogu fi. Awa ilifu ndepe kwa te chinka. Mbapa mbena wakisabano obu awati yo. Mbapa mtabale kwa te chinka. Chinka mbini mbena tamu wabanga. Wale kwa te chinka nga tabi bepo obu fi. Mama na mbine mpia so mchala basha so pano po ndemi ya tuwa ikala shinga 3 manta tula sonkele nganda nga nishfunishe na sonkele mpia ya nganda neufwa ya mpia shanganda ninevo mpere niko fina mba sonkele nganda mpere niko na mpia so pano tu nukusonga tula sonkele mpia taila kumanina awa inembazi mpia shanzine mwala mfuwa ila kwa mpere ku mpia kwa mpia kwa mpia kwa nganda kano mpere mpia mpia shafula mpere kwa kapu nambaro le na mfuwa ni batumene mbewete u Ganifa mumpere mocho na rasa ndra mga wazi. Mami na chinto shoni nga mewa tumse. Mwana kashana wako baku. Kuri ya mwana rasa mpoki. Ayo na nika iteti nsumi nisha tumse ndre mochi choza chapata. Nishita mwa sumi nisha. Ayo kwa hili ya shumura. Nga mwana weshi wa shani ya varu mebenu. Uisula ni mwa sende mochi pio. Ayo ufwa ni washo ya ni mwa mtiba. Nini nishwa ya ena chikalipa ina mkwata nesa mbu yao kalipa. Bata fo ndanda zi. Na ngumula nda tumse ndre chupa. Chipe nishwa asinda mungando mchala sita wezi. Shingi kwa wa ishwa mwini mwe. Bala wa umewa hafu fi. Wa nita wabomba. Tu tapali pona chupa na la mpera mungando ati mse ndre. Nomba ina na ranch temo kwa wakubu fi. Otherwise, Panu. Gabala Muina Panu, by Spanga. I am very severe. Why is Umusun kasera kapara mas. Kama sini mkwaiti pala buzoso. Tenu mba isa timba paparaza. Uru tumba tupa mkwai mayo uru topote. Ile waro anwa. Nuwe tinde mwa fiti no waro wako posha ati urishaino. Wala wako fresh makairu kumbesten. Tet. Tembele saimwe. Ule isa mwle mbunu kufia upuwa. Shine. Taze, fumanga,
embrace I wa kankuni bakambwanga ewe by first thing we mono kuna ndem kolerwa ero nsirati ndem kolerwa Te quiero poner a Kabuari. Mwanza. Mwanza mkashwande. Chicha chupa. Ni pisa papuwa ita mwanezia suka lukun chasko. Eh? Nishi ya chupa. Eno ungu fuga tu mayonarisa ni ntukana. Unaishide fiyo mutaradila. Ata uwe, unaishide fiyo mutaradila. Eno nisha tukirepo muntu. Eno muntu wese lero hati ni mutuka. Eno nisha hawa ante muafi. Eno ndeku papa na iyo. Kwa zikuwa niumfresi yoku naishe mutarada mairo. Notifi. Eh? Nomba niishi ya shupa. Eh? Mwana satu lande. Fintu ifuku landa. Nganindu fianya wa ansheba. Njimulume ove ini. Eh? Mwanza. Mkashi wandiwe. Mundex palume mandi tefyo chava, takwava. Yonza palume mandi limuwa mkashimi, yonza limuwa muidhiashi. Haba ntofo beka refi. Awe ni mandi nina ka. Teti mbepo ufi nina ka. Nisa ngamo ufura teti mbepo. Mundex nanaka. Ana mkashi wandiwe. Mbalume mandi bacha amuanasha. Nanaka. Alo enchelera. Nti murume ove. Ano mkashi anari soko. Kumia mkuno wawo. Impia mkwatile na mkwatile 3,000. Oyo mkwatile. From January up to date, mlanuwa kwa obu waroko. Impia yonso na kwete wa Mundex. Oyo na mpere. Paro ntapadi ifi ya kuli. Ama rentozi, tatuwari pili. Narifu wako 50 kwa chana ta. Tufuwaide po 25, kumane 75, tulipile nganda. Adi sende mpia. Tapadi ifi ya kuli, tapadi wako tukwete ameshi wadi isala. Mlandu wa nisa tuwala menshi, nomba tuwala ikarashani panupanganda. Nomba ala njila tiri Filipino. Ambia 3,000 kailikari mwata mpoku nungu, wala mwawe kwa timula waba baya. Ine. Futu mwambu waku njipusha tine. I'm sure feni mbini waya maba njitefi. Mkashu wandimu waba feno uloshi. Yonsefie. Ngana mwamo fe, na sepa fe ngwegwe. Kala mwokseo, di wanu kasosolo ile nda ilepi. Mutoveli we, patutu inyungula pembe nyenye utufini pi mkwai kala mwokseo. Ndela ndecha nkamu. Mkashu wa ndinsha ishwe fitika kuliini. Hmm? Ule mpepe la kofengofio ndanda yonse. Ndeke fie chichitela cha kusepa mwofi. Na sepa. I'm not going to be able to do it. Tamwa kafu wala temlo patinga tamunu ino timu wako. Mkashu wandi mpange mistake ya kwa mbanka panga na mistake ya kuleka shua. Oh, kashu mwadipanga mistake ya kwa mbanka. Chari shupo kuleka. Mganule nje lela. Chefi ya nyeni ko. Chefi ya nyeni. Autakwaba. Mwata mwaka chinja. Mina ala chinja na ala chinja. Mwuntu stu mwota chinja. Mkashu wandi ni nje nje. Nana umuna ule muna fini finto fiyo ndeyi sana wa dezuru nsene nchide tukana batu kwa ishefi ya wa mkongole mairu. Bana ala sova.
na la sove nkongole ninko atakufati madiuzi tumutu mutu wako na la sove uisa kama nini anganda na alafu ya mkashwande uisa kama mkashi na alafu ya uisa kama na mwansa wande uisa kama nofu uisa kama Ya chapa na 251 tetwa mi pere pandi. Ni sibe fina imunje ni cheko fundi. Kaso. Bape pali fanya na sepa fyengwe ku. Karamoxi. Diwa iwa de kefi. I'm going to go to the house. How much is that? I didn't throw shit, but I pay somebody and found him. There we go.